Junior nimechoka na wewe. Daddy. Ni nini? Kuna mtu ananitanga usiku, ananiambia twende tukakojoa. Asubuhi na tupata imekojoa kwa kitanda. Hey, mimi ndiye Shetani. Ni Shetani. Exactly, huo ni Shetani. What? Sasa tutafanya hivi. Lazima tukemee huo Shetani. Funga macho na urudie nyuma yangu. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Nisione huo mtu tena. Dadi ninakuona. Junior. Hebu rudia nyuma yangu. Mungu nisaidie. Mimi nakuona. Junior. Kwa nini nikikuambia useme Mungu nisaidie nisione huo mtu tena? Ndio asifanye wewe ukojoe kwa kitanda. Unasema unaniona? Sini wewe ndo unanitanga usiku, unaniambia twende tukakojoa, na ndo unafanya nini kojoe kwa kitanda? Hey! Hey! Uacha kuniita. Ndio nitaacha kususu. Junior. Nitajaribu nikose kukuita. Huyo mtoto mimi namtanga twende kukujua. Alafu na tafanya tena kosa kumuita. Sasa hapo itabidi amekujua kujua. Na uniletee chai pia. Kama umependa hii video, ni support kwa Mpesa na Mungu awabariki sana.